Wamiliki wa hoteli pamoja na wanaofanya biashara ya utalii wamevuna pakubwa msimu huu kufuatia ongezeko la watalii. Mojawapo ya maeneo yatakayofaidika pakubwa ikiwa ni kaunti ya kitalii ya Mombasa, ambayo hii leo imepokea watalii 1,048 kutoka sehemu mbalimbali. Wakati huo huo, kaunti ya Nakuru inatarajia zaidi ya wageni 1,100 kuzuru baadhi ya vivutio katika kaunti hiyo. Ni dhahiri kuwa Kenya ni mojawapo ya vivutio vikubwa vya watalii, si barani Afrika tu bali ulimwenguni kote. Hili linadhihirishwa na idadi kubwa ya watalii wa humu nchini, sawa na wale kutoka mataifa nje ambao huzuru Kenya. Msimu wa Krismasi na mwaka mpya ni mojawapo nyakati ambazo Kenya huwa mwenyeji wa wageni wengi. Siku moja tu kabla ya Krismasi, kaunti ya Mombasa itakaribisha zaidi ya wageni 1,048 kutoka mataifa tofauti tofauti. Meli iliyokuwa imebeba watalii hao ilitua Mombasa saa 12 asubuhi. Kulingana na Haji Masemo, afisa wa mawasiliano wa bandari ya Mombasa, safari hiyo ni mojawapo ya safari nyingine nyingi za kitalii ambazo zinanuia kuinua uchumi wa Kenya pakubwa. Hii ni meli ya kwanza Nautica. Meli hii imekuja na abiria 648 na wafanyikazi au crew 400. Meli hii imetoka Seychelles. Meli hii huwa inakuja mara kwa mara hapa kwenye muda wa miaka mitatu, nafikiri ni mara yake kama ya tano ya sita. Abiria hawa kuna 85 ambao washashuka, wataenda mpaka kiwanja cha ndege cha Moi, waabiri ndege waende wakatembee mbuga ya wanyama ya Amboseli. Wamiliki wa mikahawa na sehemu za burudani kutoka Naivasha, kaunti ya Nakuru, wamedhihirisha tumaini lao kuvuna pakubwa kufuatia kuimarika kwa shughuli za kitalii. Wamiliki hao kwa kauli moja wamesema kuwa mikakati mwafaka imewekwa na tayari usalama umeimarishwa, huku watalii zaidi ya 1,100 wakitarajiwa kuzuru kaunti hiyo. Right now peace and quiet has come back and we hope that this year it will be better and actually it is looking better. Mji wa Naivasha una zaidi ya mikahawa 60 ya viwango vya kimataifa, bila kusahau vivutio vingine vya watalii kama vile ziwa Naivasha, mbuga za wanyama, milima pamoja na aina tofauti ya ndege. Kelvin.